Sasa, vya sasa, vya sasa, nimekuita kwa jina lako mara tatu kijana, huku nikiwa kalamu ya mshangao mwishoni. Upo, naomba ukatege masikio yako uweze kunisikiliza kwa umakini. Namba tatu ni namba ya ukamilifu kijana. Mwanamke pasipo kupewa barua tatu talaka hii inakuwa haijakamilika bado. Hata hivyo, watu wa dini hutufundisha kuwa mbinguni tunao utatu mtakatifu. Je, ulijua hilo? Basi kidogo naomba nikukumbushe mwenzangu, ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Nilivyokuita kwa mara tatu inamaanisha kwamba nimekuita kikamilifu ili uweze kunisikia vya sasa. Anayeongea hapa ni ndugu yako, mdogo yako, mwenzako kutoka Klabu Sengo TV anayeitwa GB Classic. Kwanza naomba nianze na shikamoo. Shemela, anaendeleaje? Shemela, jambo. Nimepata taarifa kwamba tayari umeingiza jiko mwenzangu. Je, hivi ni kweli? Kama ni kweli basi hongera. Familia, jamii na marafiki wapo makini kusubiri mialiko ya kutoa shemela nje, na kuamini kijana. Bila shaka najua uwe ni kijana wa Kikongo unajiamini na mpambanaji aliye na malezi ya Kiganda. Yafuatayo ni baadhi ya ushuhuda tu ninayojua katika maisha yako. Kwanza, wewe ni kijana wa kwanza ninayefahamu aliyeweza kujenga nyumba yake ya miti na nyasi juu kukiwa na miaka chini ya 16. Oscar, ulijua hilo? Jibi ametoa za ndani, eh? Pili, wewe ni kijana ambaye katika maisha magumu uliyopitia ulipoa mtaji wa vitoro 20 pesa za Uganda na ukajiendeleza hadi kuwa na duka kubwa la viatu kwa Uganda. Tatu, wewe ni kijana uliyepiga kazi ya bodaboda kwa miaka 5 hadi ukafikia hatua ya kununua pikipiki binafsi. Au nakosea kusema kweli kijana? Ni kazi gani ngumu ambayo hujafanya wewe? Kulima, kuinda, koshevu, kucheza movie na comedies. Kazi zote hizo ulizifanya, jambo lililokupa mafanikio makubwa na umaarufu mkubwa kiasi cha wengine kukuita Freemason na hata wao kujutia kuja Canada. Oh kijana vya sasa, hongera sana kama kweli umeingiza jiko, lakini pia niongee na jiko lako kidogo. Shemeji, upo? Anayeongea hapa ni shemeji yako JB kutoka Grabu Sengo TV. Vya sasa ni mwenzangu. Nataka nikudhibitishie tu kwamba umeolewa na kijana mpambanaji.